Now what is an expression, isn't it? Yes! An expression is a group of terms. A group of what? Terms! But it means a group of terms known as what? Expression! Mama ne, mama ne. Chikondi changani nadala pa iwe niwe wajikondi niwe suga mama karibe lagonda pino popando kala nawe sindi veda pino kilele kale lumbilo sindi talola kale popanda iwe wandi patati mzelu pomwe panaliga puhu na pate kamso lelo niko chera mambo wana kochondo ndisaini iwe Karenane forever, gari suta nisi asunena Undisainile Gari sunga nisunge sunena Nisatae chawiku kukonda Undisainile Kakala maipa masanje Ine bambo nibaza wana Kakale paji pako Saka bisa bisa ukakala ndini Ulimu mwitu mandipata Unayamba kale kutushua Kukongola kwako ndikalidwe lako Winasanga make ndafanga sikiwa Ndiwe jipatua Nisagubi sile okulenga yo wanapanga Garuta kare nane forever Gari suta nisi asunena Undisainile Gari sunga nisunge sunena